mimi ni kukaribishe na moja kwa moja katika exclusive interview ambapo kwa siku hii ya leo tunaanza na Elisha George, msanii kama nilivyokuambia ni mpya, anahitaji sana supports. Ni huu kama sikosei ni moja kati ya wimbo wake wa kwanza kabisa official, atakuja kutuambia hapa na kunirekebisha pia kama ni wimbo wa kwanza kabisa au kuna nyimbo zingine ambazo alishawahi kuzitoa mwanzoni. Karibu sana, na moja kwa moja nimkaribishe Elisha George. Habari ya asubuhi? Salama tu. Uko poa? Niko salama. Mzima kabisa? Mzima. Hem, niambie experience yako ya kufanya interview kwa upande wako, hii itakuwa ni interview yako ya ngapi? Kwa kweli interview ya kwanza. Interview ya kwanza. Haujawahi kufanya interview sehemu yoyote ile. Unajisikiaje kwa mara ya kwanza uko ndani ya Top TV lakini uko ndani ya Mwangaza Live kabisa, Watanzania wanakutazama? Najisikia vizuri, pia nina furaha sababu nilitamani sana kufikia sehemu kama hii. Namshukuru Mungu nimefika. Okay, Elisha George bado ni kijana mdogo sana. Sio kwamba nimeuliza umri, lakini umbo tu linaonesha kuna sura zingine ukiangalia tu unaona kwamba huyu bado kijana mdogo. Kwa sasa unafanya kazi zako chini ya usimamizi wa nani? Uko mwenyewe binafsi au kuna watu wengine ambao wako nyuma yako? Hapana, kwa sasa niko mwenyewe. Bado sijapata mtu wa kunisaidia kunidhamini. Na unatamani pia ingekuwa hivyo? Ya, natamani nipate mtu anaweza kanisaidia nifocus kwenye vitu vyangu sababu na nyimbo nyingi na bado sijaingia studio kuzifanyia kazi. Okay. Sawa. Sawa, ukiachana na uimbaji, tumeona umri wako bado mdogo sana na uchanga wako katika muziki. Ukiacha na muziki ambao unaofanya kwa sasa, kuna shughuli zingine zote ambazo unafanya? Kwa sababu nimemaliza shule hivi juzi tu, kidato cha 4. Kwa hiyo nafanya issue za decoration zaidi ya lakini ndio hivyo sasa. Nafanya siku moja moja sana. Ya, ila mbali na hapo bado. Okay. Sipata issue ya kufanya. Okay. Na huu wa staili ni wimbo wako wa ngapi katika kutoa katika kariera yako yote ya muziki? Huu wimbo wa staili ambao tumetoka kutazama sasa hivi. Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri sana. Mwanzo mzuri, kazi inaonekana lakini jitihada zako pia zinaonekana. Hii ni kazi yako ya ngapi? Kazi ni ya kwanza katika kuweka kwenye hizo kazi. Ni kazi yangu ya kwanza kabisa kwa sababu nilifanyaga kazi nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo zile kazi napo zikazi mpotea, lakini kazi ambayo imefanikiwa kufika mbali niyo ya wastahili. Okay. Kwa hiyo kabla ya kutoa wastahili pia ulishawahi kufanya kazi zingine nyuma ambazo hazijafanikiwa kushika kama ilivyoshika wastahili? Sawa, tumeanza moja kwa moja katika maongezi ya ndani kidogo kwa yule mtazamaji ambaye anatutazama sasa wakati huu lakini bado hajamjua Elisha George ni nani, anatokea wapi, amekufahamu kama mwanamuziki lakini anataka afahamu kidogo historia yako ya muziki imeanza wapi? Naitwa Elisha George. Nimetokea Kitunda, sehemu moja inaitwa Kitunda. Historia yangu ya muziki kwa ufupi, nimeanza muda mrefu sana. Kwa sababu unakumbuka nilikuwa na miaka kama 4. Nilikuwa naumwa sana. Kwa mgonjwa nilitoka vipele sana usoni. Kwa siwezi kufanya lolote. Mama mwenyewe alikuwa ameshakata tamaa. Hajui kama mimi naweza nikaendelea. Lakini binafsi hakuna ambaye aliamini. Nilianza tu kuimba ghafla, nilisema tu upo, upo Mungu, yeye anayeweza yupo. So hakuna aliamini na wote walikuwa wanatoa machozi kwa sababu hakuamini nilichokuwa nakifanya kwa sababu nilikuwa naumwa sana, nimezidiwa. Hakuna ambaye anaweza kuamini kama napona. Lakini kupitia ule wimbo tu nahisi ndio Mungu alikuwa anaweka kitu ndani yangu kupitia wimbo. Kwa kila nikijaribu kufikiria ile story na kuwa naitafakari sana. Lakini najua kwamba ndio hicho Mungu ambacho amekiweka toka hapo. Kwanza toka hapo nikawa ndio nafanya muziki hivyo mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo nimeanza nikiwa mdogo sana muziki na natarajia kufika mbali sana kupitia kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Okay. Sawa, tumeona kazi yako hii mpya wastahili ni kazi nzuri lakini pia mapokeo yake yamekuwa mazuri sana kulingana na ujumbe ambao uko mule ndani. Kwa nini ulikuja na wazo wa stahili wakati kuna idea nyingi nyingine ambazo ungeweza kuzifanya? Kwanza Mungu wetu ni Mungu ambaye anastahili. Huo wimbo ulikuja tu baada ya kwa sababu kuna kipindi mama yangu alikuwa anaumwa sana.
Yani hakuna ambaye alitarajia kama angeweza kupona. Kila mtu ambaye alikuwa anakuja hospitali alikuwa anasema mama hawezi ishi. Sasa nikawa natafakari wakati siku moja narudi hospitali. Nimetoka kumuona mama pale. Akasema eh, Mungu umsaidie mama yangu aje apone arudi tena. Nataka aje aone kile ambacho nakifanya mpaka muda fulani. Kweli akafanikiwa, akafanikiwa kutoka hospitali. Kwa hiyo ile alipofanikiwa kutoka, nikapata wimbo kwamba Mungu wetu hakuna jambo ambalo analishinda. Mungu wetu ni Mungu ambaye anastahili. Wakati wengine wanamwimbia Georgina, wengine wanamwimbia nani, mimi nikasema ni vizuri sana nikamwambia Mungu wetu anastahili, kwa sababu aliponitoa mimi, alipotoa familia yangu, alipomtoa mama yangu ni mbali sana. Kwa hiyo wastahili ni ushuhuda. Yani ni nyimbo ambayo imebeba ushuhuda ndani yake. Sio wastahili tu kama wastahili wanavyoimba wengine, ila ni nyimbo ambayo imebeba ushuhuda ndani yake. Iko hivi kondo wastahili imekuja hivi. Okay, kabla hatujaendelea zaidi, mtazamaji wa Top Plus TV ambaye unatazama kwa muda huu, mtazamaji wa Mwangaza, nikukumbushe tu tuko katika exclusive interview, na siku hii ya leo tuko na Elisha George, msanii mchanga kabisa katika kiwanda hiki cha muziki wa injili. Yupo katika harakati za kuhakikisha kazi yake inafika mbali zaidi. Kwa mara ya kwanza, kama alivyotujuza, ni exclusive interview kwake, lakini ndo mara ya kwanza anafanya interview katika TV. Ni katika TV tu au na kwenye radio pia? Haujawahi kufanya? Katika TV. Katika TV, ila radio tayari ulishawahi kufanya? Ndio, nimefanya mara moja. Okay. Sawa, wastahili ndo kama hii ambayo tumeiona kwa sasa, ambayo imekuja vizuri, lakini mapokeo yake ni mazuri. Hebu tuambie, kwa mara ya kwanza unaingia studio kurekodi wastahili, mpaka baadaye unakuja kurekodi video pia, kuna mambo mengi ambayo wasanii wengi wanapitia, hasa wa style kama ya kwako, yani inazungumzia uchanga kama ulionayo wewe kwenye tasnia hii ya muziki. Kuna vitu gani hasa ambavyo ulikutana navyo wakati unaanza kurekodi audio mpaka video? Vitu ni vingi sana. Kwa sababu kwanza kiasi cha pesa nilikuwa sina. Kwa mpaka naingia studio nilikuwa na 20,000 tu. Mbona nilikuwa sina idea ya kusema kama nitapata hela. Wakati huo producer anahitaji bei gani? Producer alikuwa anahitaji kama kwenye 50,000 hivi atasaidia, kwa sababu alikuwa ametoa tu offer, kwa sababu studio sasa hivi 100,000 kwenda mbele. Kwa hiyo alisema tutakusaidia 50,000. Na mimi wakati huo na 20,000 tu. Sasa nikawa natafakari napata wapi, nikisema ni mwanze mama. Hapana. Baba naye. Hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa wakati naimba ndio sawa, lakini nawaza hiyo hela nitaipata wapi? Lakini mwisho wa siku ikanibidi niuze hata raba ili mradi ni ile raba za kwako za kuvaa. Ya kwangu mimi mwenyewe. Kwa ikanibidi niuze kwa gharama yoyote, iwe ya chini au ya juu, ikasema lazima. Kwa hiyo nikafanikiwa, nikapata 20,000 nyingine, nikaongezea nyingine, ikawa imekamilika. Changamoto nilikutana nayo kwanza, siku naenda kurekodi tu, kwanza umeme unapoka katika. Kwa hiyo ikabidi subiri siku nzima, na hiyo nyimbo ilitakiwa iishe siku moja. Kwa sababu ni sio nani, afu mimi ni mzoefu katika hizo kazi. Kwa hiyo ilinichukulia muda sana, kwa hiyo ikabidi niende tena siku nyingine nikarekodi. Lakini Mungu ni mwema, nikafanikiwa nikamaliza. Pia swala nyingine ilikuwa kwenye backup. Wale wanaoitikia wametikia hapo sauti zake. Ndio. Tulishaongea nao, niliweka kama wangapi? Kama watano. Lakini sasa kufikia asubuhi ya nampigia anakuambia, "Oh, mimi niko bize." Mimi niko bize. Mama sasa akisikia anasema, "Sasa kwa nini unalala?" Nikasema, "Watapatikana." Lakini mwisho wa siku nikaanza kupokea simu zao wenyewe. Nikawapata. Walifanya tu watatu katika hiyo nyimbo. Namshukuru Mungu, imeenda sawa. Naweza kusema nimeingiza sauti nyingi, lakini nimeshiriki mbili tu. Kwa hiyo na upande wa video pia, upande wa video nayo, kwa sababu tunajua mara nyingi pia uwekezaji wa kwenye audio na uwekezaji wa kwenye video huwa ni tofauti kwa sababu ya gharama. Kwenye audio huwa gharama yake ni ndogo, lakini kwenye video watu huwa wanawekeza gharama kubwa zaidi. Vipi kwa upande wako, kama audio tu ilikutoa jasho, video inakuwaje? Ndio maana nikasema wastahili ni nyimbo ambayo imebeba ushuhuda ndani yake. Unajua wakati nimeachia hiyo nyimbo, nimeweka Instagram, nimeweka Facebook, watu wanaitafuta. Walinifuata madirector wasiopungua wanne. Wakasema natamani tufanye kazi na wewe, nimeipenda nyimbo yako. Kwanza akasema hivyo, sasa mimi nikawa napitia kazi zao niangalie upi nitafanya nini, upi nitafanya nini. Sasa wakati nimepata mtu, nikasema huyo ni mwanzaji. Sasa nikamwambia
sawa tunaweza tukafanya kazi akasema nikamwambia lakini kiasi changu cha pesa mimi hakiwezi kujitosheleza akaniambia mimi nitakusaidia kwa hii kazi ameifanya bure kabisa haujatoa kiasi chochote cha pesa chochote cha pesa kwa amenisaidia bure kabisa tumeifanya na amefanya kwa moyo wake wote na ndio maana unaiona iko hivi okay. Ilikuwa bure ila issue ilikuwa katika kushoot tu nini hizo na mmeshuti maeneo gani hapa hapa Dar es Salaam? Eh tumeshuti hapa hapa Dar es Salaam maeneo ya kule kule kwetu kwa sababu ni nyimbo ambayo imebeba usika ndani yake kwa hiyo ibidi tu nishutie. Sikupenda kufanya nani vitu vikubwa vikubwa kwa sababu sina kiasi cha kujitosheleza. Sawa. Kwenye mazungumzo yako ya hapo nyuma lakini mpaka sasa hivi pia tumesikia umemtaja sana mama akiwa kama mmoja wa mzazi wako. Hebu tuambie mara nyingi imekuwa pia ni mara chache sana wazazi kwa supporti watoto wao pale wanapokuwa wana jambo hasa yanohusiana na mambo ya sanaa kwa sababu watu wengi pia au wazazi wengi pamoja na walezi wanafikiria kwa sanaa huwa labda ni uhuni mtoto akiingia kwenye sanaa anaweza akapotea. Vipi kwa upande wako wewe, ilikuwa ngumu au ilikuwa rahisi kiasi gani kuhakikisha unaitimiza ndoto yako? Kwangu mimi ilikuwa rahisi kwa sababu nimepata mama ambaye ana support juma yangu. Kabla ya kwanza katika familia yetu sisi tumeokoka mimi na mama kiachana na wengine. So katika masuala ya kanisani wewe nini kanisani kwa ilisaidia ile ambayo ilikuwa imefanya kwamba yeye ni kanisani. Kwa kwenda kanisani kwake imenifanya mimi niende kanisani ile huduma ambayo nimeibeba nimekuwa nayo kwa anajua kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu na ana support kile kitu ambacho ninafanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu sina kipingamizi katika swala la wazazi. Kwa mama ni support sana yuko upande wangu na namshukuru sana. Na vipi upande wa baba? Upande wa baba sio sana katika masuala ya injili. Okay. So support sana kama mama ila mama ndo amesimama upande wangu. Ila baba hajawahi kuwa kikwazo chochote pia katika sanaa. Kikwazo vikwazo vipo. Lakini sio vile ndio kwamba niache ndio kuwa nacho. Vikwazo vipo. Sawa. Tumeona bado unazidi kuja kwa kasi lakini pia kuna wanamuziki wengi sasa hivi ambao wanafanya vizuri wa muziki huu wa gospel na kila siku kuna wanamuziki pia ambao wanaingia katika tasnia hii ya muziki wa gospel. Kwa upande wako una malengo mengi sana ambayo umejiwekea hapo mbeleni. Kuna msanii yoyote ambaye ungependa siku moja labda ikifika lazima umshirikishe katika kazi yako yoyote ile ambayo umeiandaa? Nao kama watatu. Wa kwanza ni Good Dragons Bet. Okay. Ya napenda kile anachofanya kwa sababu ni mtu ambaye ni mbunifu sana. Na vitu anavyofanya kuna wengine hawezi elewa kile anachofanya lakini ni mtu ambaye anakuja kuileta gospel kwa kasi ya 4G ya. Yaani uki sasa hivi kama nyimbo aliyotoa inatamba sana mtu yote anaweza kusikiliza gospel nini? Hapo mtu anavutiwa. Sema kwamba japo kwa ndio hivyo lakini ndani yake kisha imba katika hiyo nyimbo kuna ujumbe unamhusisha Mungu. Tu Mungu ametupa kutembea tu mbele. So ni mtu ambaye anakuja kubadilisha muziki na muziki unakuwa uko very very good. Kwao namkubali sana Good Dragons Bet. Wa pili Paul Clement. Paul Clement ni mtu ambaye ana yuko rohoni sana. Anamwambia Mungu katika roho na kweli pia nitamani sana nije kufanya naye kazi siku moja kisha kuja kuwa najulikana. Kwa hiyo hivyo wa tatu anaitwa Lecho Sam. Ni msanii ambaye anachikia na lakini okay. Anafanya vizuri sana katika muziki wa injili. Ameimba nyimbo yake moja inaitwa Sawa. Ndio namkubali sana na mtu ambaye anafanya vizuri sana katika muziki wa injili. Naye siku moja nitamani nije kufanya naye kazi. Okay. Sawa. Tuambie sasa 2021 umeanza na kazi hii hapa ya Wastahili ambayo imepokelewa vizuri, si wenyewe pia Top Plus TV tumeikubali na Mwangaza kwa jumla itaendelea kuchezwa. Kuna malengo gani mengine baada ya hapa? Tutarajie tu vitu vizuri kabisa kwa sababu ndio mwanzo nimeanza. Kwa hiyo tutarajie vitu vikubwa sana vinakuja vimeandaliwa hivyo hivyo, ila ni maombi yenu tu katika kufanikisha vitu vyangu, ila nimeandaa vitu vikubwa sana ambavyo vinakuja baada ya track hiyo. Okay. Sawa. Kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye masocial media tuambie unajulikana kwa jina gani ili watu wengi pia wazidi kukufuata huko kwa ajili ya kazi zako, lakini pia kuna watu wanataka kuitazama zaidi na zaidi kupitia account za YouTube huko, unaweza ukawaambia, lakini pia kama kuna namba yoyote
ambao unaweza kumtajia pia mtazamaji kupitia kipindi hiki cha Mwangaza ndani ya Top Plus TV kwa ajili labda ya huduma, akihitaji huduma na wewe, lakini kuna wengine anaweza akawa anakusikiliza tu alafu akahitaji kumanage wewe. Kwa hiyo namba yako pia itakuwa muhimu sana, waambie watazamaji. Facebook napatikana kwa jina la Elisha George. Instagram natumia official Elisha George, unaweza ukanipata pale. Pia YouTube natumia Elisha George. Ukiingia pale utakuta wimbo wangu wa wastahili. Pia usahau kusubscribe na kulike na kucomment. Pia na kushare kwa marafiki ili wapate ujumbe mzuri kutoka kwa Mungu. Kwa namba zangu nazoweza kupatikana ni 0629 86 83 04. Nitarudia 0629 86 83 04. Unaweza kunipata wakati wowote tutawasilia. Sawa, sisi tunakushukuru sana Elisha George kwa kufika siku hii ya leo, lakini pia tumeipokea kazi yako na tutaendelea kuisupport hapa ndani ya Top Plus TV. Tumeongea muda mrefu, kwa muda huu hapa ni wakati mzuri pia wa kwenda kupata akapela ya wastahili tunapokwenda kuhitimisha, ili mtazamaji apate kuenjoy na isikie sauti nzuri kutoka kwa Elisha George. Tukiwa tunaenda kutamatisha namna hiyo, hem tupatie akapela kidogo kabla ya kwenda kumalizia na video yenyewe original kuitazama hapa ndani ya Mwangaza. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa maisha yangu wanimulika. Neno lako ni taa ya miguu yangu, mwanga wa maisha yangu wanimulika. Sa katika giza ambapo sioni chochote, we waonekana kwangu Baba. Kuna wakati watesi walikaribia kuniangamiza, nikawa sina tumaini la kuendelea mbele. Ndipo nikakuona we ukisogea karibu yangu na kunishika kwa mkono wako wenye nguvu. Nikatambua kwamba we ulali tena usinzi kwa ajili yangu. Na kuna lililo gumu kwako lisilowezekana Baba. Yeah, ni George Elisha ambaye yeye pia ni msanii mchanga ambaye amechipukia hivi karibuni na anahitaji support kubwa sana kutoka kwako mtazamaji wa Top Plus TV, lakini shabiki wa muziki mzuri. Hakikisha unamfuata kwenye mitandao yake ya kijamii, kwenye Instagram, kwenye Facebook, lakini kwenye YouTube pia, kwa ajili ya kwenda kuisapoti wastahili. Ni wimbo mzuri sana ambao yeye mwenyewe binafsi pia amesema ni ushuhuda wa halisi kabisa kutoka katika maisha yake, lakini anamshukuru Mungu kwa vile ambavyo amemfanyia katika maisha yake. Mimi naitwa Freedom Dickson Leoko, hii hapa ni Top Plus TV, kipindi hewani ni Mwangaza. Kwa muda huu ambapo tunaenda kuhitimisha na George Elisha, twende tukaitazame video yake wastahili ambayo ni exclusive kabisa, mara ya kwanza ndani ya Top Plus TV.